maandamano kadhaa zimepita walinishoot kwa mguu, but nimekuwa tu nikirecover poa pole pole. I'm still under medication but I'm not giving up. Niko hapa kwa ajili yenu, just to make sure that you're pod updated. Yes, this is Kimathi Streets. Leo ndo imekuwa battlefield. TV wana watch tu kama wamejifungia. Eh? Wamefunga milango wana watch tu wakiwa ndani. Oh yes, thank you. Kuna gari za polisi zikipita hivi, anything can happen. Unaweza rusha anytime. Huyu jamani anaokota machupa na machuma za kwenda kuuza. Polisi wakifiatua anachukua the remains za bullets, naenda kupima kilo. Eh? Guys, niko safe. Thank you, thank you, thank you, thank you. We. Aha. John Odego, sikufi mimi. Tafadhali. Jema niambia kwa Java tafadhali. Nipatie tu maji tafadhali. Niko outside Java, so if you're watching me from Java, nipe maji tafadhali. Yes. Hiyo namba si ya kupiga tafadhali. Hiyo namba ni ya kutuma ka kitu tafadhali. The number is 0723224455. 0723224455. Namba si ya kupiga. Aki kuna mtu anasikia nikisema hiyo namba si ya kupiga simu na bado anaipiga. Yeah. If you're watching me from Java, niko outside Java, nipe maji. Yeah. Wow. Tukienda ile side wanakuja hii side. Tukienda ile side wanakuja hii side wanatoka. Hey. It's some minutes to four. Yes, Helen, I see you. Devin Mwangi, tafadhali, hiyo namba si ya kupiga tafadhali. Tafadhali. Oh.
Helen, I see you. For those of you who are calling that, tafadhali, mnakosea sana. Hiyo namba si ya kupiga. Ndio hao sasa wanazirusha. Ndio hiyo inarushwa. Ndio hizo. Na returning officer on the other side wanazirudisha. Hey, moshi nanipata. Moshi nanipata. Officer na mwaga. Anachuka mpaka hadi kwenye karibu. Sasa hii moshi tuiondokee aje. Akaishika. Hiyo angeishika. Hiyo angeishika, hiyo mkono ingeisha. Aki ya Mungu ashike hiyo kitu. Mkono imeenda. Hiyo mkono yenye anatokio nao watoto ataacha hapo. Ataacha hapo. Nikonyeko ya jibu hapo. Mtu mwingine anamwambia wacha, wacha nini? Kushona. Ndio ni application ndio. We? Jamaa scrap metals bado naziokota. Nairobi imejaa smoke. Haya, chungani mawe. Zingine zinarusha, unasikia ni kama building inatetemeka. Thank you.
Kuna mwizi amepatikana mahali. Mwizi. Kuna mwizi. Wajama ameumia hapa. Mtu ameumia hapa. Mbona anafanya kwa Maandamano? Hadi mautu tusaidie huyo. Nairobi imekuwa ni kama Afghanistan. Guys, this is the usual Nairobi yenye mnajua. Ni ile tu occupants ni wale wa Afghanistan today. Thank you.
Where? Migu yangu na skill isha nguvu, lakini nitatoboa tu. Dara ya iko ile pande ina shout wamemuua wamemuua. I'm going to go to the other side. Naona kuda huyu. Hai. Sio gas nyingine. Sio gas nyingine. Hai. Gas inatufuata tu. We, ni saa 10 na hii kitu ilianza saa 3 guys. You can imagine kutoka saa 3 ile kutembea nimetembea. Huh? Big up to all those who are watching outside country. I understand you would want to call me, but kindly later, tafadhali. For now you can only text me. So for those of you who are watching from beyond the borders, kindly, I understand we have so many who want to call me and maybe to confirm whether we are coming live. Yes, to go live. Sai, let me confirm the time. It's exactly 4 p.m. Kenyan time outside Nation Media Group. Na hii shughuli tulianza saa 3 ya asubuhi. Kama mnavyoona. Yes. Ah.
Yes, guys, for those of you who are requesting for my number is 0723224455. 0723224455. Ikopinda hapo kwa comment section. Na hiyo namba si ya kupiga simu, tafadhali. Kuna watu wanapiga simu. Hiyo namba ni ya kununua bundles. Ni ya kutuma kitu kidogo, ndo tunaweza kununua bundles. Mukituma kitu kidogo, ile kidogo kidogo munatuma, na combine na nunua bundles. Mzuri, ambayo inatushikilia na tupea a stable stream and of good quality. So, hiyo number ni ya kutuma bundles, si ya kupiga simu. Maybe you can send a message on that number. I'll check on it later. That is kama uko na message wataka kuniambia. But for now, don't call it. Kindly, don't call it. Remember, this is your number one channel. This is Morori TV, an exclusive one. We are always up to date, bringing you what you can't see on mainstream media. Mainstream media is not covering this, but Morori TV is here for you to make sure that you're posted and updated. The best thing you can do is to make sure that you've subscribed to this channel. Hit that notification bell so that each and every time we go live, each and every time we have something, you'll be notified that there is something that is happening in our country. And so, guys, I'm not taking it for granted that you guys, you are watching Morori TV. I'm always happy that you choose to watch Morori TV to make it your number one channel. So, kindly make sure that you may subscribe. That's the best thing you can do to support me. I've been your guy, Jefferson, and I'm still going on being a Jefferson to keep it Morori TV. Thank you guys. Kwa wale wana watch inje ya nchi, tafadhali karibuni sana. Hii ni Kenya enu, hii ni nchi enu tafadhali. And this is what's happening. Remember, we're not fighting against each other. So like I have always told you, it's always good to keep the comment section positive and respect each other's comments. Sawa sawa? Na kama mnavyoona, ndo hao wanaingia sasa. Wajue the next move kwa sababu ni jioni. Hii kitu kwa nitendelea baka usiku, guys. Hatujui, but wacha tujui na kuwa na mnagani. So, namba yangu iko pale pinned kwa comment section. Namba yangu iko pinned pale kwa comment section. The name is Jefferson. So, 0723224. Angalia kwa comment section. Namba iko pinned hapo. 0723224455. Make sure you're watching this video from a channel inaitwa Morori TV. Tafadhali confirm ile channel unawatch hii video. If it's not Morori TV, toka huko, tafuta Morori TV. Ingia kwa search Morori TV. M-U-R-U-R-I. Morori TV. Hapo ndo kuna video quality na video iko live. Hizo zingine ni duplicate na ni haziko live kwa sababu ziko na delay. So tafadhali make sure that you're watching Morori TV. And they're not of good quality. So make sure unatafuta Morori TV. Kama huko una watch na unasikiza, hiyo si Morori TV. Huyo ameimba stream yangu. Huyo ameimba video yangu. So make sure, toka kwa wenye kuiba vitu za wenyewe, toka kwa wezi, kuja kwa Morori TV, tafadhali roho safi. Kwa sababu they are duplicating my video without my authority. So, kama mnaviona, ndo, wameamua kwa advance sasa. Polisi wamekuja kwa wingi, and now, sasa, wameamua ni kila mtu nyumbani sasa. Umeona sasa? Polisi wameadvance. Naoni kama wameamua ni kila mtu nyumbani. I know, guys, you're watching at your comfort. Tafadhali, ni vizuri ku appreciate kazi ya mwingine. If I'm doing good thing, tafadhali, hata ka message sijakata. Na kama God amekuwezesha, kama Mungu amekubariki, ingia kwa M-Pesa pia, nunua maji kidogo tu. Ile kidogo kuna nunua maji, itasaidia mahali, tafadhali. Itasaidia kununua bundles, itasaidia pia. Maze, since morning sijakunywa hata breakfast. Niliingia town nikidhani ndakunywa breakfast, but wapi, nikapata maandamano imeanza na hivyo ndo tulianza. Sijapata break. So tafadhali, you can always support me. Kama Mungu amekubariki, that is. And thank you. Kwa wale wanatuma hiyo kidogo kidogo, may God bless you, may God see you through, may God take you to the next level. Mali zinatoka, Mungu akubariki tu na akuzidishie na akuonekanie. And ile time utahitaji watu watakani kwa biashara yako, pia yeye akuonekanie, kutumia watu wa kukusupport, au sio? So,
This is Morori TV. Wacha tuone. Hawa polisi wameingia wengi sana. Hii bail sijui imetoka wapi. Inaonekana ni bail fresh. Sijui kama wengine wameenda. Helen Fayemi, big up. I see you. Na hiyo namba si ya kupiga simu tafadhali. Yes, hiyo namba si ya kupiga simu tafadhali. Ni namba ya kutuma kwa kitu tafadhali. Yes, but if you have a message, unaweza niandikia nitaiangalia baadaye. Zimeanza kurushwa. Ile pande ni kama kuna polisi, isaidi kuna polisi, lingine kuna returning officers. Mbozi na rushwa wanarudisha. Kumetoka. At Kenya Digital News. Tafadhali kule una watch, ukiona hiyo stream imepotea, tafuta Morori TV. Yes, kule una watch, ukiona hiyo stream imepotea, tafuta Morori TV. Haya. Oza. So
Well, Kimathi Street iko hivyo kama unavyoona, ndo battlefield today, ndo battle zone. Kimathi Street ndio Afghanistan leo. We, wa kukimbia ni issue. Miguu inauma. Haya. Tengekuwa ni Paris, tungekuwa traveling gold watu wangu. Kutoka saa 3 nimetembea tu hizi streets. Kutoka saa 3 nimetembea hizi streets. Yeah. Gari ndo hizo zina number plate kama mnavyoona. Yes, at least kuna polisi ni wazuri. Au unaona wana share maji, wengine wana share chakula. At least si wote wabaya. Kuna wale ni wengi ni wazuri na kuna kamoja tuwili. Eh? Tubaya. Kuna polisi ni wazuri. Kuna polisi ni understanding. And God will always bless them. Where? Kuna polisi hapo wametoka mbio. Sasa tukikuja hii side. Battlefield narudi the other side. Tukikuja hii side, sasa sahi tuko hapa. Driver wa Uber wa daring au bado anazitafuta. Watu wangu si mmepiga simu watu wengi.
kila mtu ana sneeze. Sijui kama leo Nairobi itatulia ama itakuwa namna gani. But Nairobi leo ni kubaya. Ni uko? Baru iko aje? Oh, sawa. So guys, sijui kama ni raia imechoka ama ni namna gani, but I understand pia polisi somehow wamechoka. So tuendelee. Hapo kuna jamaa anasema I don't like peace. I like problems. Watu wa TikTok tafadhali msikuje hapa kutap tap. Ama mnasaka tutap tap hapa kwa YouTube. Okay guys, tap tap the screen. Guy, too many lions, guys, too many lions. Watu wa TikTok wanasema ngaje by the way. Kuna jamaa anachokoza, kuna jamaa anaitisha. Kuna majamaa anaitisha pale. Kuna majamaa anaitisha pale. Wow. Wameitisha sasa, inabidi wapewe. Nyuma yetu anarusha, mbele yetu anarusha. Kwa sawa. Chao tu. Hapa NTV.
Sasa ile rusha ni rusha. Ah, niko live. Hakuna. Hapa, sijaja ameniambia ameenda home na kwa sawa. Janja. We. Yes. Kimathi Street hivyo ndio vinakaa. Yes, Rari, mambo. Ah, mimi sikuji hapo. Last time tulikaribiana nikashutiwa. Bro, me rudi live. The past 2 hours and 19 minutes. Na kwani yangu ilikuwa imekata. Inakaa ni kaina kata. Ilikata. Karudi. Hey, kwani inakata? Inaenda poa. Hey, inakata ikirudi I think. So guys, sijui kama leo kutatulia. Ni saa 10 na inaelekea saa 11 na bado vuta ni kuvute. Nairobi inaendelea. Polisi hawa give up na protesters are not giving up. So Nairobi leo yote ni smoke kila mahali. But the best thing with Nairobi is that today we've not experienced any looting. And so maybe tunaweza sema ilikuwa peaceful demonstration na however much tumekunywa tear gas. Leo wanaume hapa ndio tunalilianga. So for the wives who are maybe married to stubborn husbands, you can always send them to Maandamano. Wanakuja wanalia huku at least. Yes. Okay. Yeah. Wanakaa tu wanarusha. Ati Bangladesh 1, Kenya 0. Hey, hiyo tia gas ni kama zina mapepo. Kanazunguka. Eh? Alright guys. Wale waitisha number tafadhali ni 0723-22-4-5. 0723-22-4-5. Kama unataka kutuma kakitu, hiyo ndo namba ya kutuma kakitu. Na hiyo namba usipige simu tafadhali. For now hatuwezi ongea na simu. Hiyo namba ni ya either you send an SMS, utume kakitu, pangale tukubaini tununue bundles. Ndio tuendelea kwa bundles. As long as mununua bundles, nitaendelea kukua live. As long as mko tayari kusupport, mimi power niko sawa. Eh?
power niko sawa. Hata nikiwa na njaa zangu, nikiwa nimechoka, I'll still continue kukaa live as long as munatuma pesa ya bundles kwa hiyo number. Number iko pinned hapo kwa comment section, that is 0723224455. Hiyo ndo number. Tuma ile kitu kidogo, Mungu amekubariki nayo. Ndio tuendelee kununua nayo bundles. Yes. And God will bless you. So, ni kama kumetulia kidogo watu wangu. Ati Bangladesh ni Man City. Bangladesh 1, Kenya 0. Yani leo ndo Kenya walikuwa watoke draw na Bangladesh, lakini kuna vile some comments bana. Hey guys, comments zingine. Hey, ati mambo bado Kenya. Alright. Saini kama kumetulia, by the way. Saini kama kumetulia. But as long as muna support na bundles, as long as muna tuma kitu kidogo kwa hiyo namba, mimi niko hapa. Na hiyo namba si ya kupiga simu, ni ya kutuma ka kitu kidogo. Ile Mungu amekuwezesha, tafadhali. And I pray that whoever is supporting me, that time yako ikifika ya kusupportiwa, God will always send someone along to bless you. You will never go home empty handed. God will always send you an angel. Au sio? Kwa sababu pia God bless wale watu a helping hand. So be that helping hand and that supportive. When you give, it shall come back to you, tafadhali. And so, and it's not by force, by the way. If you feel that Jeffa is doing a good job, if you feel that Murori, we are doing a good job, tafadhali, the number is on your comment section, 0723 224455. 0723224455. That's the number. Hey. Na polisi bado wanazunguka. Leo ni ile siku kila mtu aenda nyumbani amechoka. Protesters, polisi, media, tunaendanga wote nyumbani kama tumechoka. Eh? Polisi kuna vile wanataka kutupia media hapo tuwaona hivyo. Thank you guys for making sure that you're watching it on Murori TV. Kama hauwatch kwa Murori TV, toka kwa hiyo channel una watch. Hiyo ni duplicate na iko quality mzuri. Murori TV iko na quality poa and iko on time, iko live. So tafadhali confirm that you're watching it from Murori TV. If it's not Murori TV, then hao ni wakora kwa sababu they are duplicating our work. They are copying our work without without permission from us. Kuna watu bado wanapiga hiyo simu. Yani, munatakanga aji. Tafadhali. Hiyo namba. Kuna muraia imetokea kule chini kwa monument ya Kimathi. Ni kama wanapiga order na order yao ijapiga kwa polisi. So let's see what will happen. Haya. Hey, hey. Tumebadilisha gia, hiyo ni gia moja. Na polisi ndo wao wame, order yao imefika sasa. Polisi ndo wao wameanza kuwalk, wameenda kudeliver order. Polisi ndo wao wana walk towards. Hey, mazina nimechoka. Haya. Yes, polisi wameenda kudeliver order fulani imepigwa pale chini na vijana pale kwa Kimathi monument. Kuna vijana wameitisha order pale, and that's why you can see them walking towards
Kema, these monuments around the corner house, just to make a delivery of whatever has been ordered. So, wale nao wamepiga order ni kama wameogopa wameenda. Na hope maybe ndio itakuwa maandamano ya mwisho. Kule pande ya Tomboya inakaa kumetulia. Aje buda. Thank you, Jacqueline. Thank you, thank you. Paul, I appreciate kazi ya Murori TV. Asante. Tunashukuru. Tunashukuru. Yes, kwa hili wanaitisha number ni 0723224455. Kwa hili wanaitisha number ni 0723224455. Hiyo ndo number. Nakaa Kimathi Street kumetulia. And now, sasa, kule ndo kumeanza sasa, and it's like raia pia imeenda hivyo ikichoka, polisi pia imeenda hivyo ikichoka, so it's like leo watu watamaliza mapema. Yeah. Ningependa sana kukimbia lakini like 3 weeks ago alinifyatua mguu and so far nimekuwa on medication, but now ninaugua tu pole pole. I'm still under medication. Hapa wanakaa kutugeuka. Najua tu. Nimejua tu wanakaa kutugeuka. Hey. Hey. Najua tu wanakaa kutugeuka. Nimejua tu. Niliwaambia si wote wazuri. Naona wanaanguka nao kwa barabara. Inakaa oda walikuwa wameitisha haijakuwa delivered, so wanaitisha tena. Thank you.
Kuna roli inakuja hapa. Kabisa. Yeah. Ni kama kulikuwa na break kidogo ya half time, ni kama we are now on our extra time. And that's minutes. Naona bando zangu zinaniambia zinaisha, tafadhali tusaidiane tununue bundles. Niliwaambia as long as mnanunua bundles, nitakuwa hapa for you. As long as muna support kununua bundles, I'm here for you. Ndio hapo kamerushwa. Ndio merushwa. Extra time. Guys, Kenyan 1, Bangladesh 2. As long as muko hapa, as long as muko hapa, as long as muna support na bundles, na pesa ya kununua bundles, tafadhali M-Pesa number ni 0723224455, 0723224455. Hiyo ndo namba ya kutuma ka kitu, tafadhali ndo tuweze kununua bundles, ndo tuendelee kukaa live. Naonesha ni pia notification ati tunahitaji kununua bundles kwa sababu I have to keep buying bundles in bulk, kwa sababu for a stable and a clear picture, that is good quality video. Thank you. Thank you. Make sure that you're on Morori TV. Yes, the number is pinned there. Jina ni Jefferson. Na hiyo namba si ya kupiga simu tafadhali. Hiyo namba ni ya kutuma ka kitu. Eh? Ira yeye anapiga order afu kakuja wanatoka wanahepa. Anapiga shuhuru. Ametawanya kila mtu. These people are so brutal today. I don't know why. Hey, leo wako wabaya. Even the media, they are throwing even at you guys. Leo wametuumiza pia sisi. Leo pia sisi tumekapitia, wametuumiza vya kutosha. But ni kila, kama kila, almost kila mtu ametawanya. Wajosa wale wamebaki ni kama hawa, ile side ingine. Wajosa polisi wameongezeka pia. And at the end of the day, kila mtu ni kama amechoka. Yeah, definitely. Yes. Definitely.
So guys, wacha tuone kama kuna kitu inaendelea the other side. Na nimewambia tu, tafadhali tutume kitu kidogo ya bundles. Tutumeni kitu kidogo ya bundles. Tafadhali tumeni kitu kidogo ya bundles. Kwa hiyo namba, iko pinned kwa comment section. Jina ni Jefferson. The number is 0723224455. Tumeni kitu kidogo ya bundles kwa hiyo namba. As long as you're here to support me, I'll continue kuendelea na live hapa. I'll continue making sure that you are updated. Also make sure that you're watching it on Mururi TV. Yes, inakaa kule Moi Avenue na Tomboya kulitulia, na Battlefield ikabaki ni Kimathi Street. Battlefield ikabaki ndio Kimathi Street. Hizi vitu mnanuku za black zote, hizi zote ni tear gas. Zini leftovers za tear gas, hizi zote mnaona huku chini. Hizo zote ni leftovers za tear gas. Hey, wamerushiwa. Tuko extra time. Kiria kuipata. Mi tunasioni. Sini kitu inaendelea. Naitisha oda afi kipoko wanawepa. Kuna vile zinalia, unasikia kutetemeka. Sasa nimetoka huko, kulikuwa tu kumetulia, hakuna kitu kinaendelea. Tena tunarudi huko. We. Wale jamani tizi mbaya. Wajama amekalia kiti pale katikati kwa barabara na hatoki. Tuhepe tuende na huku Kimathi Street. Tukiona vile kuna kaa kwa sababu huku tear gas imetufukuza. Hey, pia huku tear gas imetapakaa kila mahali. Sasa ni tuende wapi?
tear gas kwa kila mahali, ni tuende wapi? Yes guys, a reminder, make sure that you are watching it on Morori TV. Kama hauko kwa Morori TV, kindly confirm. Kama hauko kwa Morori TV, toka huko. Yes, toka huko. Make sure that you go kwa Morori TV. This live video, you should be watching it on Morori TV. Hao wengine, ni duplicate it. Wameipiga photocopy. Naweza kuwa si live tafadhali. So, kindly confirm. Tafuta Morori TV, tuko live. Yes, hiyo iko na delay, good quality, iko kwa Morori TV. Hiyo haiko na quality mzuri kama iko kwa Morori TV. So, kindly ingia kwa Morori TV, confirm it. Yes. Yeah, polisi wamekuja pale, then wamerudi wakiwa group na huko. Yani, police are going around making sure that hakuna mahali vijana wamebaki. Kama wamemanage kufukuza kila mtu. So guys, the number for support is 0723-22-4-5. Hizo bundles bado next time bado tutatumia, tutaingia live bado. So tafadhali. Na ndo tulianza nazo tafadhali. Thank you for always supporting me. Hata ya maji tafadhali. Ni muhimu. Angalau pia mimi nikimaliza hapa nikatafute late lunch. Yeah, nikatafute late lunch. I'm sure nyinyi mko nyumbani ama mko mahali at your comfort zone na mshakula, mshajipanga. Mimi mahali niko sina mahali hata pa kununua chakula, but later in the day nitaji shughulikia. So if I'm doing a good job, it's always good to appreciate someone. The number is 0723-22-4-5. That's the number. Send me. Nino mtu ajitolee tu hata ninunulie lunch. Mwingine ninunulie maji, mwingine ninunulie supu. Eh, mifupa inauma angalau. And I know nitahitaji some painkillers kwa sababu kamguu kangu leo kametemeka kidogo na kako kwa ile healing process. But I'm not complaining for the gift of life. God has always been faithful. And kwa wale wanatusupport and for those who appreciate what we do, may God bless you. Yes. God bless you and may God send support also your way anytime you need it. The number is 0723-22-4-5. As always, remember, I keep telling you that it's always good to be positive. We are not fighting against each other. So, hakuna haja ya kutukanana kwa comment section, hakuna haja ya kujibizana kwa comment section. We are all struggling to make ends meet. So, tafadhali, tunatafuta kitu. Red Cross ndo hao. Hizo ni vitu zinaonekananga tu kule Afghanistan na Somali wakati mwingine. Na Sudan wakati mwingine, but saizi inaonekana Kenya. You can imagine, this is the country that we've always loved. This is the country that we've always tunaringia tu. Na wa Kenya mbona tukuangewa kimoja wakati nikifika ni kuna vitu kama Olympics, tunasema sisi ni wa Kenya, tunashangilia Mkenya amewin. But ikifika nizi vitu zingine, tunapigana bure. Polisi ndo hao. Wanafuatana tu, clearing the ground, making sure that the ground is clear. Yes, naona mtu ananiambia ninunue unlimited ya 1000. Tafadhali ningependa sana, but hiyo unlimited ya 1000, because of video quality. That's why we prefer kununua hii ya 30 minutes kwa sababu ya video quality. That's why we always enjoy a good video quality.
But hiyo tukinunua ya unlimited itakuwa ni hard for us to enjoy a good video quality. So thank you. Sometimes you miss my comments. Na shukuru sana. Hiyo namba nawapea hapo si ya kupiga simu. You can always send me an SMS. Ukitaka kuniambia kitu naweza niambia tu kwa hiyo namba through SMS. I'll check on it later nikimaliza hii live.